DevTech Media. Subscribe to DevTech Media. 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 Nimekubali na hili nataka kusema, najua wao watu wataandika sana, lakini hili limenigusa kutoka moyoni. Nitatoa tausi wane. Watapelekwa Kenya kwa mheshimiwa Kenyatta. Na nina uhakika kadhaa watazaa. Watakapozaa wale wana atanirudishia. Wale wengine watabaki kule. Kwa hiyo nitatuma watu wangu watapeleka hawa tausi. Sijawahi kumgawia rais yoyote. Na sitegemei kumgawia mwingine. Lakini nimeguswa na nimejisikia raha kweli. Na mheshimiwa Kenyatta ni mtu ambaye ni very special. Nataka niwaeleze. Amekuja hapa, ameenda mpaka kwenye kaburi la baba yangu na ndugu zangu. Ameenda mpaka kwa mama yangu. Na nimeona mama alivyokuwa amemshika mkono. Kuna dalili kubwa sana kwamba mama amempenda sana. Na haswa mimi kama kiongozi wa Kenya nimesema, kama kuna kitu ningependa mimi nione mbele ya wakati wangu uishi, ni sisi wana East Africa tukiwa kitu kimoja. Anipo nasema mtasikia, unajua wanasiasa shida yao, wengine wanaongea bila kufikiria. Mtu anajiona pahali ameishi, hajatoka kijiji yake hapo. Anafikiri hiyo ndiyo mwisho ya dunia. Na unasikia wengine wanaropoka ropoka huko kuongea mambo ambaye hayapo. Wawezaje kuambia Mtanzania uwezi kufanya biashara Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania uwezi tembea Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania hawezi aende akatafute bibi Kenya? Eh? Yawezekana kweli? Na vile vile huwezi uzuie Mkenya kuja Tanzania afanye biashara yake. Huwezi uzuie Mkenya akuje atembelee jirani na rafiki yake. Huwezi kumzuia Mkenya akiwa ameona mtoto hapa Chatu akuje hapa mnogonezee kidogo kidogo. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivi? Na hiyo ndio East Africa ambaye sisi tuwataka. Sio East Africa ya watu ambao wanafikira ndogo, za zamani, za kikabila, za ujinga. Sisi tuwataka East Africa ya watu ambao wana maono ya mbele, ambao wanajua ya kwamba Kenya ikitajirika, Tanzania imetajirika. Tanzania ikitajirika, Kenya imetajirika. Watu ambao hawana mambo ya kugawanya watu kwa mambo madogo madogo ambayo haisaidi. Maneno yanayotoka kwenye ulimi wa binadamu huwa ni sumu kali. Na hasa kwa watu wanaopenda cheap populist. Anataka awe apigiwe makofi, ashangiliwe. Madhara huwa ni makubwa. Na kushukuru sana na ujumbe ulioutuma kupitia balozi wa Kenya aliyoko Tanzania. Nilishaupokea, waliniletea huku. Na nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Uhuru, sisi Tanzania tunawathamini sana wa Kenya. Tunawapenda sana wa Kenya. Hata hapa nikiuliza, wa Kenya wapo? Wapo. Wengine wanakuja kuvua kamongo huku. Wapo. Nikisema yaore yangima wachimadara, watasema eroka mano. Wapo. Na Wakikuyu hata hapa, wapo. Hiyo ndiyo Afrika Mashariki tunayotaka kuijenga. Kwa sasa sisi Tanzania tunajenga meli kubwa katika ziwa Victoria. Tunakarabati meli tano na tunajenga meli nyingine kubwa
tunatumia zaidi ya bilioni 152. Hii meli haitakuwa na faida kama itakuwa inatoka Mwanza inakuja tu Bukoba Kemondo. Tunataka hii meli iwe inatoka Kemondo, inaenda Mwanza, inaenda Kisumu, inaenda Jinja kule Kenya. Hiyo ndio tutafaidi biashara. Tunataka mizigo hii inatoka Kenya inakuja huku, inatoka huku inaenda Kenya. Tunataka Wakenya, Watanzania, Waganda na wananchi wote ndani ya East Africa Community wafanye biashara, na huo ndio uchumi wa kisasa. Ndio maana hata mataifa ya nje kama European Union wameweza kuungana nchi nyingi. Sisi tumeungana, tuko nchi 6, tunatakiwa tufike hata nchi 10 hata 20, kwa sababu biashara ya watu wengi ndio biashara yenye faida. Sisi wa Tanzania tuko milioni 55, na bahati nzuri swala la kuzaa sisi sio tatizo, uwezo upo. Nina uhakika katika miaka kadhaa tutakuwa wengi zaidi. Kenya na ninyi mpo, Uganda, ukijumlisha population ya nchi hizi ndani ya Afrika Mashariki ni watu milioni 165. Unapokuwa na watu wengi ndio uchumi unautengeneza. Na ndipo tukasema yastahili tusiwe tu tuwatembeleana ati kwa sababu ya mambo ya kirasmi. Ya kirasmi ipo, lakini leo mimi nataka kwenda kukula samaki kwake nyumbani nione hiyo inaingia namna gani, na tupige story kama marafiki. Ndio tukikutana kirasmi mambo yanaenda smooth, hakuna mambo mingi eh? Si ni namna hiyo? Au nyinyi mwaonaje wenzangu? Si hivyo ndivyo yastahili? Juzi tumechapana kule Cairo. Kila mtu na timu yake. Harambee Stars na Taifa Stars ndio wao huko. Nafikiri siku hiyo hakuna mtu alilala. Lakini hiyo ndio hali ya michezo jameni. Tulishindana. Safari hii Kenya ikagonga Taifa. Lakini jameni, hata nyinyi mulifaidika wakati mulicheza Senegali. Nyinyi mulichapwa 2, sisi tulichapwa 3. Kwa hivyo nitujikakamue sasa, turudi uwanjani sasa. Mashindano hatutaki tuwe tumeondolewa round 1. Wacha tuende finali. Mchezo mwingine tukienda kwa final ni Kenya na Tanzania. Ndio Tanzania ikishinda, Kenya imeshinda. Sini namna hiyo? Kenya ikishinda, Tanzania imeshinda. Kwa sababu marafiki, mambo yao yaenda hivi. Nilivyotoka Dar es Salaam kuja hapa Chato kwa ajili ya mapumziko, nilipokaa tu siku 2, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akanipigia simu. Kwanza nilipokaa kidogo, baada ya siku 2 ya 3 nikakuta kuna missed call. Sijakaa kidogo ikapigwa tena. Nafahamu huwa tunapigiana simu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini nikajiuliza, huyu jamaa mbona ananipigia nikiwa nyumbani nimepumzika? Akanambia, ndugu yangu, nimekuona huko Chato, nataka nije Chato nikusalimu, niwasalimu wana Chato, nisalimu na mama yako pia. Nilishangaa sana, nikaona huyu Uhuru Kenyatta kumbe anafuatilia nyendo zangu ninakoenda, na amesikia niko Chato, ameamua aje anifuate huku huku.
nikaanza kufikiria kwamba hii ni mbinu moja wapo ya kuja kuniomba msamaha kwa sababu walitufunga magoli 3-2. Kwa sababu tulikubaliana tufungane 2-2. Tulipofunga 2 sisi tukatulia, yeye akaongeza 3. Kwa hiyo nikajua hii ngoja nimsubiri atakuja kuomba msamaha. Na mimi nina uhakika leo ataniomba msamaha kwa sababu alitufunga akasahau makubaliano yetu ya 2-2. Kwa hiyo Mheshimiwa Kenyatta nimeshakusamehe kwa sababu yale yamelipwa mlipopigwa 3-2 na timu ya Senegal na sisi ile ilitupiga 2, lakini jukumu kubwa kwamba sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, na ndio maana katika undugu wetu tunatakiwa tufanye kazi kubwa ili kama alivyozungumza siku moja tuingie finali kwa timu za Tanzania na Kenya. Lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa muda wako kuja kunitembelea huku, na ndio maana uliponiomba sikukataa, nikasema mzee karibu, na akaniambia napanga baada ya siku moja au 2 nakuja. Utakumbuka mlivyokuwa Chato, Mheshimiwa alikuahidi zawadi. Zawadi hii imewasili Nairobi, Kenya jana. Hawa ni ndege tausi wazuri ya Afrika Mashariki. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kukukabidhi rasmi zawadi hizi, tausi 4, mee 2 na kee 2. Lakini sambamba na hiyo pia na ujumbe maalum kutoka kwa ndugu yako Mheshimiwa Magufuli, naomba pia nikukabidhi Mheshimiwa. Hawa ni ndege tausi wazuri, na kule Tanzania tunawatumia kama trophy za serikali. Ni alama ya upendo, alama ya mshikamano, alama ya umoja wenu. Mkiwa wote ni nchi ambazo ziko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kukukabidhi rasmi zawadi hizi, tausi 4, mee 2 na kee 2. Lakini sambamba na hiyo pia na ujumbe maalum kutoka kwa ndugu yako Mheshimiwa Magufuli, naomba pia nikukabidhi Mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Ni heshima kubwa ambaye amenipatia ndugu yangu, na mimi nataka balozi upashe habari kwa mwenzangu ya kwamba twasema asante. Uhusiano wetu Kenya na Tanzania uendelee kudumu. Undugu wetu uwe mazao ambao watoto wetu wataweza wafaidike naye. Na nikuhakikishie ya kwamba kama wa Kenya, sisi hatuwatambui nyinyi kama inchi jirani. Sisi tunawatambua wa Tanzania kama ndugu na dada wenzetu wa Kenya. Na sina shaka ya kwamba tuendelee vile tumeanza sasa, na baada ya muda mfupi, kwa sababu ya uhusiano wetu na ile kazi ambayo tutafanya pamoja, tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba tumepambana na yale yote ambayo inatukumba kama Afrika Mashariki, tuweze tupambane na mambo ya umaskini na tulete utajiri kwa watu wetu, na watu wetu waingiane pamoja mpaka siku moja majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuwa twasimama, sio tukijiita wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, wa Rwanda, tutakuwa tukisimama tukisema sisi ni wana Afrika Mashariki. Na hiyo ndio lengo letu. Huyo Rais Kenyatta wa Kenya ni za kupongeza.
kutuweka mbele yako Mwenyezi Mungu siku ya leo. Meandamana pamoja na ndugu yangu kwa safari hii ya tatu, safari ya jirani yangu, safari ya safari ambayo inatuleta mpaka kwa nyumbani. Kwa kuomba siku ya leo Mungu wetu tuendelee kumpatia nguvu, kumbariki, aweze kupona, aweze kuendelea kuzingatia familia yake, aweze kuendelea kuombea taifa lake Tanzania, na kutuombea sisi wote watoto wa Afrika Mashariki. Mungu, kwa kuomba umpatie nafuu, ajisikie, apate nguvu, ndio aweze kuendelea na maisha yake, na hasa kuendelea kuombea taifa letu la Kenya, na pia taifa la Tanzania ambalo kijana wake aongoza sasa. Mungu tubariki sisi zote, Mungu tukushukuru kwa kutufikisha hapa vyema, na tuendelee kuomba baraka zako kwetu sisi wote, na kwa nchi zetu, na kwa amani na umoja ya watu wetu. Tusikize ya leo, na uendelee kutuweka pamoja kama mandugu na jirani, na uendelee kutupatia ile amani ya kudumu. Tuomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo, Mungu na mkombozi wetu. Amen.